50 wanaoaminika kuwa wafuasi walikuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga na walitiwa mbaroni mwishoni mwa mwaka jana wanatarajiwa kufikishwa mahakamani leo kesi yao itakapotajwa. Hebu tusikilize kinachoendelea. We equally had two matters. Also, today we have had six matters. Of the six matters, all that we have tried our best to fix them on the same date again. So we'll be appearing on the 21st of March. So we still, this is not the last batch. We are heading to another court. There's still one matter pending there. Yes. Thank you so much. Thanks. Thank you.